refreshed our look is a commitment that we are continuously innovating to ensure that we cover you only following the ethical way. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Baadakum Hamidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ndugu mtazamaji, karibu katika kipindi chako cha manufaa ya bustani. Kipindi ambacho kwamba mnakienzi sana kama watazamaji, kipindi kinachokuletea manufaa na mengi ya faida katika dini yako na katika mafunzo zaidi yanahusiana na maisha yako kama Muislamu. Kwa majina najulikana kama Khamis Ndegwa, na leo alhamdulillah tuna mgeni wetu Sheikh Idris Ali, na atatupa mada ambayo kwamba atatuzungumzia kuhusiana na vijana ndani na nje ya Ramadhan. Karibu Ustaz. Naam, assalamu alaykum, assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Al-Ustaz Khamis. Naam. Na tunashukuru kwa kutualika pale nafasi kama hii. Alhamdulillah. Karibu. Tunamuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala tukubalie saumu zetu ambazo kwamba tumefunga. Naam. Na wallahi masiku yanaenda mbio. Ukiangalia juzi tu tumesema kwamba Ramadhani imeanza. Lakini sasa ukiangalia masiku yameenda, Ramadhani tayari imeisha. Tuko tunasema mgeni sasa mgeni ameondoka. Lakini huyu mgeni huondoka, lakini sisi tunabakia. Lakini makusudi yetu mazima katika wale waliobakia ni vijana. Ni vijana. Na sisi tuko katika ujana. Kweli. Na mada yetu ni kuongelea huyo kijana. Huyo kijana. Lakini kwanza tupate katika taarifu kwanza, huyo kijana ni nani? Ni nani? Katika Kiarabu ni shab. Shabun ni kijana ambaye kwamba tunamkusudia hapa. Kwa hivyo huyo kijana kwanza ametokea wapi? Kuna marahili ambayo kwamba amepitia mpaka kufikia ujana, au je amezaliwa akawa kijana direct? Kwa hivyo kumaanisha kuna sehemu ambayo kwamba anapitia kwanza, kuna kabla stages amepitia. Naam, kuna marahili, kuna stages ambazo kwamba anapitia. Sawa. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Al-Qur'an al-Karim katika sura Rum, anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumba kutokana nini? Dha'f, akasema ni nutfa. Kutokana na tone la mani. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuumba kutokana na tone la mani. Kisha hivyo hivyo katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kama amepokea Mas'ud radhiallahu anhu, anasema kwamba inna ahadakum yujma fi batni ummihi 40 yawman. Yani khalq yako, kuumbwa kwako kuna jumuisho katika tumbo la mamako siku ngapi? 40. Nutfatan, ikiwa ni nutfa. Ndio ile nutfa tumeitaja mara ya kwanza, ya kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Hii dha'fin wakasema kwamba ni nutfa. Kwamba ni tone la mani. Kwa hivyo ni marhala ya kwanza. Kwanza umetengenezwa kama tone la mani. Kwa hivyo hadithi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba amekaa katika tumbo la mamake katika siku 40. Akiwa ni tone la mani. Kisha akawa alaqa. Alaqa bimaana kawa pande la damu. Kisha ndo akawa mudhgha. Mudhgha, pande la nyama. Kisha baadaye ndio malaika huja akapuliza roho yake pale na akaandikiwa kwamba
riski yake maisha yake kufa kwake na marhala yake yote. Kwa hivyo kijana wa Kiislamu lazima afahamu kwamba kuna marahil, kuna stages. Kwanza tumetaja stage ya kwanza ni hiyo, amekaa siku 40 katika shamba la mamake akiwa ni toni la manii, kisha akakaa tena siku 40 akiwa ni pande la damu, kisha akawa pande la nyama ambayo ni mudhaka. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akumalizia hapo hapo akasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Akasema kwamba akajalia baada ya unyonge nini quwwa. Sasa maulama hapa katika kutafsiri neno la quwwa wakasema ni shab. Ni nini? Ni ujana. Quwwa. Sasa quwwa ukitafsiri kwa tafsiri ya kawaida ni nini? Ni nguvu. Nguvu. Kwa hivyo marhala ambayo kwamba mtu huwa na nguvu katika maisha yake mazima, katika marhala ambayo kwa tumetaja ya kwanza, ya pili kufikia hapa, yote katika ujana ndo anakuwa na nguvu zaidi. Kwa hivyo kijana wa Kiislamu hapa katika marhala ambayo kwamba ya ujana ndio marhala ambayo kwamba ni ya nguvu. Sawa. Na angalia hata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipooa na Khadija radhiallahu anha amemwoa kwa miaka ngapi? 25. Hapo katika nini? Katika ujana bado. Baadhi ya maulama wakaeleza kwamba hikma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ya kufanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apate kuoa wakati akiwa na miaka 25 ni kwamba amkinge na mambo mengine ambayo kwamba yako nje. Tunafahamu kwamba kuna shahwa. Hakuna yule ambaye kwamba ana shahwa. Jana. Na ukiwa kijana ndio iko nyingi. Kweli. Sasa ile kuwa, sasa angalia shahwa alafu kuna kuwa. Inakuwa ni zaidi. Ina pile inakuwa ni nyingi zaidi. Kwa hivyo hata bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiita masahaba au akita vijana ya maashara shabab, ametumia jina gani? Shabab. Yani enyi makundi ya vijana, man istata'a minkum al-ba'da falyatazawaj. Yote ambayo kwamba anaweza kumiliki, yani pato anaweza kula na nini, afanye nini na aoe. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuachia hapo, akawaelezea kwamba fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfaraj, kwa sababu hii itakuwa ni itamsaidia kukinga macho yake kwanza na kuhifadhi nini tupu yake. Kwa hivyo kuna umuhimu ya kijana wa Kiislamu kwanza afahamu kwamba hizi marhala ambazo kwamba ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, na hapa alipofikia kwa ujana ni sehemu ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anaiangalia zaidi kuliko sehemu zingine zozote. Sasa ikiwa tulipofikia ni kwa tumuona kijana kwa ile age ambayo kwamba ameitwa yeye ni kijana, kwamba ni marhala muhimu na Mwenyezi Mungu ndo anaye hapo ndio sehemu anayemwangalia sana huyu kijana. Je, kuna umuhimu gani? Ana umuhimu gani huyu huyu kijana katika jamii sasa? Ile jamii idhani ya Kiislamu ama imechanganyika. Sasa ana jukumu gani huyu mwana huyu kijana katika jamii? Naam. Hakikatan jukumu lake ni kubwa sana katika jamii. Kwa sababu hao ndio uti la mgongo la jamii. Unajua katika mwili wako spinal cord yako kivunjwa inamaanisha huwezi function. Kapsa. Kwa hivyo uti la mgongo wa jamii ni kijana. Aywa. Angalia katika tukiangalia sira katika Bay'atul Aqaba. Wale wali Ansar walipokuja kumbai Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza walimuomba kumwambia Rasulullah afanye nini? Uje kule wapi? Madina. Wakati huo kitu ya Yathrib. Akamwambia aje Madina. Lakini Mtume akamwambia kwa sasa siwezi kuja, lakini nitawatumia mtu ambaye kwamba ataenda kule Yathrib kuwafundisha Uislamu na hasa tena kuwafundisha Al-Qur'an. Na aliba Mtume ayemtuma nani? Musa bin Umair. Musa bin Umair ameenda kule kwa kijana mdogo, lakini ameenda kufanya nini? Kufanya kazi ya da'wa. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wa nusurtu bishabab. Na sisi tumenusuriwa kutokana na nani? Na vijana. Kwa hivyo kama umma itategemea vizuri, umma utasimama vizuri, lazima kijana awe mchango mkubwa sana katika mujtama. Lau kijana ataachwa, basi mujtama utaangamia, utapotea. Wewe angalia ile aya tumesema, Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min dha'fin quwwa. Sasa hii quwwa, kula chakula unakula kweli kweli, ikiwa ni kutembea pia unatembea kweli kweli, lakini malasafi shadid, kuna baadhi yetu lakini wanyonge sana. Unapata mtu ni kijana lakini yani wallahi kazi ndogo ndogo ambazo kwamba ni za kufanya nyumbani hawezi kufanya. Unamwambia leo kama kwa mfano babako ana fare, ana unafaa kwenda shule lakini tembea leo. Hawezi. Atakaa nyumbani, yani atakaa
yani mwili wake hauna nguvu, hawezi fanya kitu. Lakini amesahau ile sifa ambayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesifu nayo. Lakini pia akumbuki ya kwamba ile hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kwamba la tazula qadam abdin hatta yus'al an arba, ama katika hadithi nyingine 50, yani mtu hata nyanyua mguu chake mguu wake siku ya kiyama mpaka aulizwe baadhi ya maswali. Katika haya maswali ambayo kwamba ataulizwa, anshababihi fima ablahu, katika ujana wake ameutumia wapi? Unajua ujana ni sehemu kubwa. Ujana ni sehemu kubwa. Katika constitution ya Kenya kwa mfano, wao wanasema ujana ni katika kuangalia miaka 18 mpaka 35. Lakini sehemu zingine ni zaidi. Sehemu nyingine wamepunguza. Wamesema mpaka 33, ukifika 33 wewe tayari ushaingia ushamaliza ujana, sasa umeingia marhala ya uzee. Unaona? Kwa hivyo tukirudi na katika ile aya yetu ndio tutasoma nayo katika mada nzima, ni kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema waja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Yaani huyu dha'f hapa ameitajwa ni yani pale anapokuwa mdogo, kwa dhaif. Mtoto mdogo hata ukimpiga umfanye nini hana nguvu za kujitetea. Lakini baada hapo anaingia nini? Kuwa. Anakuwa sasa kijana, shabab. Na sasa hapa kunaingia masala mengine. Mara nyingi hili neno shabab yani inakuwa ngumu, mtu anaogopa hata kulitamka. Kwa sababu ya inanasibishwa na kikundi fulani. Na kwa kwamba ni maarufu tunachojua. Sasa mtu anaogopa. Kwanza tuwaambie kwamba ule ambaye kwamba anasema alsha amekosea ni asha, ashabab kiluga hiyo, kiluga ya Kiarabu, kwa sababu kuna ala taarif alif na lam, tena kuna shin. Hii ni katika hurufu za shamsia ambazo kwamba zitamkwi. Kwa hivyo ukisema ashabab umepata. Ukisema alshabab sasa wewe umeingia mlango mwingine, umeingia sehemu zingine ambazo kwamba si katika mada yetu. Lakini kuna vijana ambao kwamba wamejipata wameingia kule, Mwenyezi Mungu awanusuru. Sasa manufaa ya kijana katika katika jamii ni kubwa sana. Ukiangalia kukitokea shida, wale na mbokombo wanafaa kuwa mstari wa mbele kutatua ile shida ni kina nani? Vijana. Kukitokea kwa mfano kumetokea maafa, kumetokea labda kwa mfano kuna gharika ama kama kuna mafuriko, wale mbokombo wanafaa wasaidie kina mama na watoto na kina nani? Ni vijana. Na angalia maswahabu pia wao katika vita vya Badri wamepigana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tuweza kusema pia kwa mambo mengi ya kijamii yanahitaji nguvu. Naam. Inahitaji yani ile nguvu itumike. Naam. Na ndio hawa vijana wakalengo zaidi. Yaani ukiangalia kazi yoyote ile inayotakikana kufanyika kwenye jamii, naam, inahitaji ya nguvu. Kwa hivyo hawa vijana ndio walengwa zaidi. Kwa itakuwa dori lao ni kubwa zaidi. Muhimu. Ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu atakuuliza, atakuuliza kwanza umri. Wewe jiulize kwa nini Mwenyezi Mungu atakuuliza umri kisha lazima atakuuliza na shabab. Kwa sababu Mungu amekupa kitu adhimu. Amekupa kitu ambacho kwamba sasa hivi kwa kijana hakuna kitu uwezi fanya adhimu. Ukiwa ni kukimbia utakimbia kisawa sawa. Ukiwa ni kufanya yani kazi yote wewe unafanya. Umeona? Lakini wakati angalia katika maisha yetu kuna marhala hapo umekuwa mdogo, umekuwa katika barabara, umekuwa mtu mzima, inafika mahala wewe ulikuwa unaenda kilomita 50 lakini kadri unavyo maisha yanavyoenda unapunguza, inapungua ile. Yaani unafika mtu ashakuwa mtu mzima hata pale kwa nyumbani atoki. Atoki. Kwa nini? Ile kuwa imeenda. Ile kuwa imeisha. Imeisha. Ule ujana umeshaisha sasa. Umeisha. Na lazima atakulizwa na Mola Subhanahu. Uliutumia vipi ujana? Uliutumia vipi ujana wako? Sasa ustaz, umetueleza umuhimu wa huyu kijana katika jamii. Je, sasa kwa munasaba wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, tumebakisha masiku mawili ama masiku matatu tumalize, masiku tatu tumalize Ramadhani. Sasa je, huyu kijana alikuwa na mafungamano gani ya ibada yeye pamoja na ibada ndani ya Ramadhani hata kama imeisha na baada ya Ramadhani? Vipi huyu kijana mafungamano yake pamoja na ibada alizotokea Mola Subhanahu wa Ta'ala? Naam. Wallahi kuna mafungamano makubwa sana kati yake na ibada ndani na nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sababu ya nini? Wanadamu alivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni dhaifu, tulivyosema. Pili, wanadamu alivyoumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukosea.
na ni mwenye kusahau. Ndio ile nisiani. Nisiani. Ikakuja ni? Aha. Mwanadamu. Insani. Hata wanasema kwamba ameitwa insani kwa sababu ya kathratu nisiani. Nisiani. Aha. Ni mwenye kusahau. Wingi wa kusahau kwake akaitwa. Sasa katika hikma kubwa ya Mola kutuletea mwezi mtukufu Ramadhani ili atufundishe sasa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha vipi maisha yako yanatakana yawe mwaka mzima. Mwaka mzima. Itakuwa namna gani? Sawa. Nikupe mfano. Kwa mfano Nabillahi Yusuf alayhi salam. Tuangalie katika suratu Yusuf alipopata ile ndoto. Mtu wa kwanza alimuendea nani? Babake. Wa idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytu li sajidin. Ana namwambia babake kwamba mimi nimeona mwezi na jua ikifanya nini? Lakini sujudia na shamsu al-qamar ra'aytuhum li sajidin, na nyota 11 kusujudia wale ndugu zake. Amemuendea babake kwanza. Kwa hivyo Muislamu ama kijana lazima awe na ngome, awe na marja. Yaani pale ambapo kwamba akipata shida anaenda pale fulani. Tumeelewana? Sasa wewe kama Muislamu siku zote ibada zako ambazo kwamba unazifanya unaweza kuwa labda unaona labda zijakubaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Labda watu fulani ndio wanastahili tu ile pepo ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mafunzo gani umepata? Imani yako imekuwa namna gani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mtukufu wa Ramadhani. Umeona? Umekuwa ukiswali tarawih. Tumeona katika tarawih vijana mashallah mwaka huu vijana wengi sana wamejitahidi kuswali tarawih. Bali wenye kuswali tarawih wenyewe ni vijana. Umeona? Kwa sababu ya nini? Ile nguvu wako nayo ya akili ya kufikiria ndio nguvu imeingia katika kuhifadhi mpaka Qur'an. Kwa hivyo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuhifadhi kwa kuleta kukupatia madrasa. Amekupatia chuo cha kufunza maisha yako. Mwaka mzima siku miezi 11 12 11 hii ya moja bwana Ramadhani yawe namna gani? Uishi namna gani? Mafungamano yako na ibada yawe namna gani? Mwingine atafikiria, unajua siku hizi watu wana kasumba mbaya ya kwamba yani lazima wewe mtu wa dini lazima unavaa kanzu na kofia kila saa, lazima wewe unafanya nini unafanya nini. La, si hivyo bana. Unajua ujana ni sehemu ambapo kwamba ndio ile anasema ni nusu ya nini ya uenda wazimu. Nenda wazimu. Unajua lazima kuna vitu unapenda penda. Lazima utapenda kuvaa vizuri, kula vizuri, kufanya nini. Sijei itaingia katika ria. Unasema unaharibu ibada zako kwa sababu hiyo. La, bali katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye anasema kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala huwa anapenda aone athar ya neema ambazo kwamba amekuneemesha. Ule amekuneemesha. Piga luku yako, vaa vizuri. Vaa latest collection ambayo kwamba imetoka vaa. Lakini kukiadhiniwa nenda uswali. Mashallah. Umefika ya kufunga, enda funga ndugu yangu. Hujaoa, shika ile ya mashara shabab. Sufunga Jumatatu, Alhamisi. Uwezi pole pole. Tusiwaachie tu wazee. Kwa hivyo kuna mafungo makubwa sana ya kijana. Na utaona maisha yako ikiwa kwa ujana wako ulikuwa ndio unafanya ibada. Basi iwe ina reflect mpaka katika uzee. Katika uzee. Kwa hivyo tunaona wazee wangapi wamefungi kabisa? Kuna wazee wangapi wafanya ibada? Kwele. Kuna wazee wangapi ambao kwamba tu wamekuwa wabaya zaidi katika uzee wao? Ina reflect kwamba walipokuwa kwenye ujana wao walikuwa katika ibada wako week, yani walikuwa walikuwa wako week katika ibada. Iweza kutupa hawakufanya ibada vile ambavyo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala anataka. Lakini sasa asije akasikia mzee ambaye kwamba ndio anarudi katika toa akaona kwamba sasa mimi niko nimepata hasara kubwa. La, bado unaweza kurudi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mtume akasema kullu adama khata. Unaona hii khata maulama waluka akasema nini? Mtu mitumia kasika ya mubalagha. Yaani ingesema khati angemaanisha kwamba ukosea mara moja. Lakini khata ukosea na ukosea na ukosea. Mara kwa mara. Lazima utakosea. Wewe angalia saa hizi hata ukipita barabarani unafita shughuli zako. Yaani ukipepesa macho tu left right and center, yaani utaona mambo ambayo kwamba si mazuri. Si mazuri. Na anaharibu saumu pia. Mambo kama hayo ukiangalia. An-nadhratu bishahwa. Kuangalia kwa shahwa pia inaharibu saumu. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuwekea baada ya Ramadhani kuna nini? Ile zakatu. Kuna zakatu al-fitr. Ambapo kwamba tutaielezea baadaye kwa tumalize inshallah. Naam. Kwa hivyo tumeona mafungamano ya huyu kijana na ibada. Na tukaona kwamba kuna mafungamano makubwa sana baina huyu kijana pamoja na ile ibada anapokuwa kwenye ujana wake. Naam. Hata tuweza kusema kuwa yani vijana wafaa kuchukua mazingatio kwa wale wazee ambao kwamba wanaswali kwa kuketi chini. Naam.
wanakuwa hawezi tena, ama wengine uswali ya nyumbani hawezi kuja msikitini. Na basi nafikiri vijana wafaa kuchukua funzo kuwa huyu ni mzee, alikuwa kama mimi, alikuwa kiswali kama mimi, lakini mimi saizi hawezi. Kwa hivyo inafaa kumtengeza kwa namna fulani. Inafaa kumtengeza kwa sababu angalia inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Tukichukua kwa mnasaba ya huyu kijana kwamba Mwenyezi Mungu ni mzuri na anapenda uzuri. Sasa wewe kati uko mzuri, uko na afya, uko na kila kitu, au msikitini uonekane kweli, uswali, ufungi, ufanye ibada zote. Alafu wakati umezeeka sasa hauna nguvu hata kusimama uwezi, ndio umeendea Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati uzuri wako ulikuwa umeupeleka wapi? Ule uzuri. Na ndio maana Mola Subhanahu wa Ta'ala anatuonesha. Yaani kila kitu katika maisha yetu ambayo kwamba tunaishi huwa inatufundisha kitu. Inatufundisha kesho. Unajua leo umeishi. Unajua? Lakini kuna kesho. Kweli. Sisi umri ambao kwamba uko leo, ile nafasi ambayo kwamba unayo leo, kesho utaipata. Kweli. Ramadhani ambayo kwamba tuko ndani yake saa hizi katika mwaka kama huu, ambayo kwamba tayari ndio imeisha. Imeisha. Haujui kama utaidiriki tena mwakani. Kweli kabisa. Unaona? Kweli. Kwa hivyo maisha yako, jinsi ambayo kwamba unapumua, angalia ndio maisha yako yanafanya nini? Yanapungua. Pia kilomita. Tumesema kule kwa hadithi ya kwanza tukianza kwamba huandikiwa maisha yake mazima. Kweli kabisa. Lakini sasa pia hapa kila kitu kina tatiza watu. Kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi hii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu huandikiwa kama mzuri au mbaya. Hasa mwingine anasema mimi sasa nitajuaje? Labda mimi nimeandikiwa mimi mtu wa motoni. Unaona? Sasa mtu hujua hivi. Mola hukuafikia wewe kufanya mambo ya kheri mpaka kufikia pale katika ile kheri ya kwenda peponi. Na ukiwa mtu mbaya, utaona moyo wako wewe umeelekea sehemu gani? Moyo wako uko wapi? Kweli. Ikiwa wewe yaani mambo ya dini upendipendi tu wewe kwa unaona itakuwa wewe umeandikiwa katika wale watu. Lakini sasa kuna wengine ambao kwamba si Waislamu, kijana ambaye kwamba si Muislamu. Na ambaye kwamba labda anaishi katika sehemu zile za jangwa na wapi huko, dini jamfikia, na yeye tutamwambiaje? Wao katika vile tunafahamu tulielezewa na walimu wetu kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atawapa mtihani siku ya kiyama. Atawapa mtihani. Mtihani wenyewe Mola atawaamuru kwamba wamsujudie Mola Subhanahu wa Ta'ala. Iko wale ambao kwamba watasujudu na iko wale ambao kwamba watakataa. Watarudi nyuma kidogo. Wale ambao kwamba watamsujudu na kufuata amri ambayo kwamba wamepewa ndio watakaofaulu. Umeelewa? Wale wenye kukataa ndio wataingia kwenye ukafiri. Kwa sababu hata maisha yetu ambayo tunaishi ni baina ya toana na kutotii amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kweli. Sasa tumeona kwamba huyo kijana na ibada. Je, huyu kijana anafaa vipi kupatiliza ujana wake? Yaani kabla haujaondoka ule ujana wake, apatilize vipi? Naam. Kijana anatakana na gani? Naam. Kitu cha kwanza anatakana ajipatilize katika elimu. Kitu cha kwanza. Kwa sababu huwezi fanya ibada bila elimu. Na tukikusudia elimu, hatumaanishi kwamba lazima aende madrasa, aende university, aende wapi, aende wapi. Hata hizi darasa ambazo kwamba zinafanyika msikitini, ile ni sehemu ya kusoma, hudhuria. Ijumaa wakati utaona baadhi yetu Ijumaa yani watu wanangojea ile hutuba ya pili, kunakaribia kukimbia, ndio utaona watu kukimbizana msikitini kuingia. La. Unajua acha nikwambie habibi. Lazima kuwe na effort. Kuna effort ile ambayo kwamba umemake. Na hii ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia. Kwa sababu wallahi huwezi kuwa perfect. Utasema ati umefanya ibada, hiyo ndio inaingiza kiburi. Ati unajiona uko na ibada nyingi, wewe mtu wa peponi, wewe unataka kuhusiana na watu wa motoni. Bali haujajua hata kama zimetakabaliwa. Unaona? Kile kinachotakikana ni kwamba ile effort. Unaona? Ile murua ambayo kwamba uko nayo polepole. Unajua? Leo umeyafikiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba umeswali swala za jamaa zote kwa wakati katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, baada ya Ramadhani wewe uko wapi? Ile nafasi uko nayo. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala anakuangalia, atakuuliza. Ndio maana ukiangalia aya ambazo kwamba zimekuja ndani ya Al-Qur'an al-Karim za adhabu, Mola kielezea adhabu ambapo kwamba watu watapata, inazinatisha aya kama zile. Sasa utajiuliza, mbona tunaenda kuadhibiwa design kama hii ambayo kwamba inaogopesha, ambayo kwamba ni ya ukali na mbona Mola Subhanahu wa Ta'ala iko namna hii? Sasa mtu akiangalia na jicho kama hilo, ataona ile rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala hatapata kuiona. Tumefahamiana? Kweli kabisa. Sasa Mola
ametuwekea hili kwa sababu ya nini? Hapa duniani tayari tumewekewa ishara zote za kutukumbusha kule ambapo kwamba tunaenda. Ndio maana watu waulizwa masala kaka kumfisaka. Ile itakuwa ni ajabu. Malaika anashangaa, ili usianze kutoa excuse sijui sikujua sikufanya nini. Ni wajibu wako kutafuta ile elimu na kufahamu. So kitu cha kwanza ambacho kwamba kijana anafaa apatilize ni elimu. Hata kuna ile hadithi ya Saidina Omar akieleza kwamba wakati mmoja alikuwa ameketi, mtume alikuwa ameketi na masahaba zake, akaja rajulun bayadun shadid, yani akaja na nywele nyeusi sana, nywele nguo zake ni nyeupe sana. Hii wanazuoni wakasema kuna funzo hapa. Na baada ya kuja akaja akaketi mbele za mtume akaulizana maswali, akamuuliza mtume akijibu. Sasa hapa wakasema kwamba yani hii ni kumfundisha mwanafunzi kwanza kwamba ukitaka kutafuta elimu ni kuwa kwanza utafute ukiwa bado ni kijana, kwa sababu nywele za ambakwamba mwisho tuliambiwa ni alikuwa ni Jibril alayhi salam. Sasa kutuambia kwamba nywele zile zikionyeusi zaidi bimaana utafute elimu ukiwa bado ni kijana. Zisije nywele zimebadilika zimekuwa nyeupe, sasa ndio umekimbilia kutafuta elimu. Wala sisemi wazee wasitafute elimu, kwa sababu elimu ni minal mahdi ila lahdi. Sio, kwa hivyo kwanza kunazaliwa mpaka unatiwa kwenye mwana ndani, wewe unafaa kutafuta elimu. Lakini sana kule ule ubarabara wako kama ilivyokuja kwenye hadithi ni kuwa tafuta elimu bado wewe ni kijana. Na katunisha adabu nyingine pia ni kuvaa nguo nyeupe pia wanazoona wakieleza. Kwa hivyo hiyo ndio jukumu la kwanza la kijana. Kwanza ni kutafuta elimu. Kisha la pili ni katika kufanya kazi ile elimu ile elimu yake. Unajua hata kama umesoma sura moja hii ndio unaijua Suratul Fatiha. Fanyie kazi. Unajua sura mbili. Fanyie kazi hizo sura mbili. Malasa fi shadid utapata mtu katika maisha yake mazima ameishi ile Suratul Fatiha hata hajui maana yake. Naona. Hajui maana yake. Kwa hivyo vijana katika Uislamu ni muhimu sana upatilize nafasi kama hizi ambazo kwamba tumepewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kila neema ambayo kwamba mtu amepewa lazima ataulizwa. Ataulizwa. Na kama na yote ambaye kwamba anajua atenda kuulizwa afanye nini? Atayarishe jawabu kwa maswali. Bali tuweza kusema katika hasara yani kijana anapolegea na anapofanya uvivu katika kutafuta elimu akiwa bado ni kijana. Ataenda hivyo na ujinga wake mpaka kufika kwenye uzeeni. Akifika kwenye uzeeni labda akiambiwa kitu fulani ukifanya kwenye swala yako imeharibika. Sasa bi maana wewe katika ujana wako wote uliswali kwa haya makosa. Kwa hivyo inakuwa wewe ibada za ujana wako wote zimeenda bure. Kwa hivyo ni katika pia umuhimu wa mtu utafute elimu akiwa bado kwa kijana. Ni kijana. Inshallah. Kwa hivyo tumeona kwamba huyu kijana anao wajibu na anao mambo ambayo kwamba anafaa kupatiliza. Kwa hivyo tumesema ya kwanza ni apatilize kutafuta elimu. Kisha asitosheke. Baada ya kutafuta elimu afanyie kazi. Kwa hivyo huyu kijana ambayo kwamba anayetusikiliza utamwambia nini? Kisha ndipo mapumziko. Kijana ambayo kwamba anatusikiliza tutamwambia kwamba ni fursa adhimu. Na sioni kwamba labda vijana wenzake wenye kuvaa kanzu na kofia kwamba ni mashehe sana au wenye kufanya ibada sana, bali wengine huficha maasi yao kwa kuvaa kanzu na kofia. Sivone mtu si ishara kwamba ni mtuifu na nini. Kwa hivyo apatilize nafasi na amuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kumuongoza zaidi. Inshallah. Nafikiri mpaka hapo tutakuwa tumepata faida nyingi za kuhusiana na huyu kijana na mambo ambayo kwamba anawajibika kuyafanya na mambo anaofaa kuyapatilize katika ujana wake na ibada yake kama kijana kufungamana na ibada. Na inshallah iwe ni muongozo kwa sote sisi vijana na walikuwa pale nje wanaotusikiza. Inshallah ili tuweze kukutana siku ya kiyama na sisi tumesalimika na hizo fitna za ujana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.